Oh yeah, press. Mko ready? Mko rada? Tuko site. Okay. Kuna ujumbe imekuja kwa lia dharura. Na mniwie radhi, please, vile imekuja late, tumepokea na at least to spread na you share this. Kindly. Jitokeze tupige kura. Ukienda polling station kupiga kura. Kindly, please, unielewe. I hope unanielewa vizuri. Ukienda pale, ukitaka Raila, baba, please, piga tu tick kidogo tu, usipite nje ya box, utaribu kura. Na kama hautaki Raila, please, piga X hapo. Kwa hiyo box kidogo tu, usipite, usiende kwa kina Jakoya, uende kwa Ruto nini, utakuwa, kwa inani ya utaki, siniu Raila, weka tu kwa hapo kwa box yake, usipite. Na kama Raila amekuchokesha, please kindly weka full stop. Enough is enough. Apo tu kwaki, apo kwa hiyo box. Kozu kienda kwa wengine. Si unaona wendi umechoma. Kama umtaki, mweke tu X apo kidogo usipite. Kama unamtaka, mweke tick. Kama amekuchokesha, mweke full stop. Na umemaliza wende nyumbani. Hey, I hope tumeelewana. And please kindly share this, cause imekuwa late. Na tumespread information very late. We are sorry for that.